kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Asante sana kwa kutupasha hayo ambayo yanajiri ndani na nje ya nchi ya Kenya kuhusiana na mswada huu wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua. Ni taarifa mtazamaji ambayo tutaendelea kuifuatilia na tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kabisa kwenye taarifa zetu zifuatazo. Mbali na hayo kidogo mtazamaji, Rais William Ruto hii leo anatarajiwa kuongoza hafla ya ufunguzi wa maonyesho ya Magical Kenya Travel Expo katika bustani ya Uhuru, kaunti ya Nairobi. Hii ndio mtazamaji mara ya kwanza kwa Rais William Ruto kujitokeza hadharani baada ya siasa za hoja kumbandua naibu wake Rigathi Gachagua kuchacha na kuwasilisha kwake bungeni hapo jana. Hebu tusikize yanayojiri huko moja kwa moja. Lonely Planet said is the best top city in the year 2024. I want to inform you that you are in Nairobi and that is where it is. Kenya, as we all know and has been said ably, is the cradle of humanity, with a wealth of archaeological evidence identifying the East African savanna as the site where our earliest ancestors lived. Specifically, the Lake Turkana Basin in northern Kenya is where some of the earliest human remains were discovered. We proudly embrace this heritage, welcoming you back to humanity's first home. As the Turkana people would say, Tobongu Lore, it also means welcome home, karibu nyumbani. It is with great pride that I welcome all of you on behalf of the people of Kenya, and I want to urge you to explore, connect, and celebrate. Today marks the official opening of this year's edition of the Magical Kenya Tourism Expo. A critical event, especially as it takes place against the backdrop of a resurgent tourism sector. The name Magical Kenya reflects our status as a premier global tourism destination, and the expo serves as a top platform. Na moja kwa moja kutoka bustani ya Uhuru, Rais William Ruto akizindua hafla.